Bwana, baada ya mnyama Simba kuondoshwa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika na maharamia wa baharini Orlando Pirates, hivi sasa mnyama anajiandaa na game ya ligi kuu inayofuata ambayo ni Kariakoo Derby, akikutana na watoto wa Jangwani, Da Young Africans. Ebana, Simba ameendelea kujifua katika uwanja wa mazoezi. Shughuli inaendelea. Kwa sasa kazi ni moja tu, kujiandaa kwa ajili ya Da Young Africans. Hii ni Daily Update. Subscribe, like, share na comment pia. Show love. Yeah, that's that. Baby. Thank you.